Naibu Rais Rigathi Gachagua amesisitiza nia ya serikali kufanyia mabadiliko mamlaka ya usambazaji wa dawa nchini kemsa katika hatua ya kuhakikisha wanaangazia suala la wizi wa dawa. Huyu hapa Sisile Lubanga na mseto wa taarifa. Mamlaka ya usambazaji dawa nchini kemsa imekumbwa na wizi wa dawa mara kwa mara na kupelekea kuwa na mkutano na naibu rais kusaka mwafaka. Naibu Rais akieleza kuna haja ya mabadiliko ili kuangazia kero hiyo. When there are weak systems, all manner of crooks take advantage. So we really need to fix the systems so that we can achieve transparency and accountability and efficiency at the same time. And where there is efficiency, the room for abuse is limited. Systems that work are good. Mbali na hayo, muungano wa wafanyabiashara jijini Nakuru wametangaza kujitenga na mwito wa kinara wa upinzani Raila Odinga wa maandamano kaunti ya Nakuru hapo kesho. Muungano huo unasema hauungi mkono maandamano kwa vyovyote vile. Sisi tumesema hatutaki mambo ya maandamano hapa. Biashara sote zimekuwa zimeteseka kwa wakati wa COVID na wakati wa siasa. Saa hii tunataka kuambia Raila na wafugasi wake wafanye maandamano nje ya Kenya. Kenya haitaki maandamano. Siasa ziliisha na sasa tunataka amani ndio tuweze kufanya biashara. Tunajua sio maandamano anafanya, ni furuku. Hatunataka kuambia watu wetu na Nakuru wasiende maandamano ambao ni ya kuweza kufuruka biashara zetu. Sisi tunataka tufanye biashara zetu kwa amani. Na Raila kama hayatosheka na uchaguzi, ajue uchaguzi ni 2027. Muli ameomba serikali kuhakikishia usalama wa mali yao wakati wa maandamano hayo. Sisile Lubanga, Runinga ya Lookup.